Praise God. The man of God Nabi OJ delivers a woman suffering from heart problems for 1.5 years. The demon in her confesses that it possessed her through food and drinks of meat and yogurt in her dreams. Umemtupia nini? Ugonjwa wa moyo. Umemtupia? Umemtolea wapi? Alikupigia usiku akakwambia ni Caroline kutoka majaoni. Alinipigia usiku. Umemtupia ugonjwa wa moyo? Ni wewe? Na fibroids. Wewe ndio ulimpa yogurt? Ulimpa yogurt? Na vitu nyingi. Hiyo yogurt ulitolea wapi? Vitu mingi nimekuwa nikimpea. Najaribu kumua kufi. Anaomba sana. Anaomba sana? Yogurt ilikuwa ya nini? Ilikuwa ya kumtoa uhai. Yogurt. Ilitoka wapi ya yogurt? Kuzimu. Kuzimu? Yes. Ya kufanya watu wanakuwa na ugonjwa wa moyo. Unaona magonjwa yote hapa ni pepo. Unaona? Mtu ako na ugonjwa wa moyo kumbe amepewa na pepo. Ambia jirani ya ugonjwa wako umepewa na pepo. Ugonjwa wako umepewa na pepo. She had been asked for over 1 million Kenyan shillings by the doctors for surgery. Okay. Sasa ugonjwa mkamrushia. Akafikatwe akafanywe surgery. Ya 1 million. Oh, sasa pesa hakuna. Hakuna. Wanatafuta. Tumekosa. Yaani tumemfanya akose pesa. Nyinyi ndio mmemfanya akose. Akaenda kwa Safaricom, akapewa baby. I mean, hakuna mtu anataka kutoa. She had been asked for over 1 million Kenyan shillings by the doctors for the heart surgery. Watch the power of God manifest itself through the man of God when he used the anointed water to cast out the demon in the woman. Fungua mdomo. Fungua mdomo. Come out! Come out! Come out! Come out! Come out! Out! Jesus' name. Thank you. Why can't you clap for Jesus? The man of God nullifies the appointed heart surgeries by the doctors. After her deliverance, she begins to thank all the TV supporters, for it is through their support of Voice of Victory TV that she has been able to receive her deliverance and healing from her heart complications to fibroids, and offers a prayer to the TV supporters. Wanasimama na hii program ya TV. Mungu awabariki tena na tena. Kujeni niwaombee tena wale wao na support TV. Kujeni tena niwaombee mara mbili. Rudini tena wale wametoka ku support TV sasa hivi. Nilikuwa tu naenda tu kwa TV nina scroll. Una scroll? Alafu nikaona Ukaona hapo? Nikaona huyu is a servant of God. Amen. Nikiwa tu kwa nyumba. Ukaamini? Kama ni fair, kama hata nikukujua nani angenijulisha nilikuwa huko majaoni. Niyo TV. Wale wametoka ku support TV kujeni tena. Mimi nataka kuombea tena haki. Mungu awabariki. Hebu sema vizuri. Mungu awabariki. Kujeni mnataka kuombewa na Caroline. Kujeni hapa mwekelewe mkono na Karo. Hebu awekelee mkono mwana. Si nyinyi, singepata uponyaji. Ona. Kama si nyinyi kutumika kuweka hii TV hewani. Shetani angemaliza. Wabariki mwanangu wote. Wabariki. Na muendelee hivyo hivyo. Wabariki. Mungu wabariki nyinyi wote. Kama si nyinyi singeona hii TV na singejua OJ. Jamani. Na BOJ singemjua Prophet OJ. Na wengine nikisema wa support TV wanakasirika mpaka wameacha kanisa. Wasiache haki. Wasiache. Wasiache. Watu wengi sana watafukuliwa through TV. Pigia Bwana Yesu makofi. Hata mimi nashukuru sana kwamba umekuja mwanangu. Hata mimi. Asante. Mungu akubariki. Ukirudi hospitali hawatapata kitu. Amen. Umepona. Hakuna. Wewe kuanzia leo ni mtoto wangu, hawezi kufanya chochote. Amen. Hiyo imeenda. Amen. Sema Yesu ameniponya, sina ugonjwa wa moyo tena. Yesu ameniponya, sina ugonjwa wowote. Bas. Amewaombea. Kuna wale wao wana support TV na wako hapa. Hebu chukua microphone waombe. Waombe. Wale wao wana support TV. Baba, katika jina la Yesu Kristo Bwana wa Mungu aliye. Ninakuomba baba kwa unyenyekevu kupitia baba wale wana support TV, wanasimama na Oche through TV. Uwabariki rabashekerele makansari saiki harima. Uwabariki baba, uwabariki wasiwae kosa katika jina la Yesu.
wabariki, wabariki baba, wakuone kwao manyumbani, wakuone baba, wakuone Jehova, usiwae baba waache mfarume. Waone. Our God, Lord Almighty, heals and delivers forever and ever. Amen. Voice of Victory TV, changing lives.